tunakwenda kuona namna gani tunatambua nguvu za Mungu katika maisha yetu. How do we recognize the power of God in our life? Yani namna gani tunatambua nguvu za Mungu katika maisha yetu? How do we recognize the power of the Lord in our life? Tunasoma Marko sura 16. We're going to read the book of Mark chapter 16. Kenda yake mpaka 18 tunasoma kabisa. From 9 up to 18. Karibu. Now when he rose early on the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene, from whom he had cast out 17. She went and saw those who had been with him as they mourned and wept. But when they heard that he was alive and had been seen by her, they wouldn't believe it. After these things, he appeared another form to two of them as they were walking into the country. And went back and told the rest, but they didn't believe them. Afterward, he appeared to the 11 themselves. Reclining at the table, and rebuked them for their unbelief and hardness. Na yeye pia walikuwa wakizunguka meza wa kila na yeye akawahamakia kwa kutokuamini kwao. Because they hadn't believed those who saw him after he had risen. Kwa maana mitume hawakuwaamini wale waliowaambia wamemuona wakati alipofufuka. And he said to them, na yeye akawaambia, go into all the world and proclaim the gospel of the world creation. Nendeni katika ulimwenguni mkatangaze kwa mataifa habari mpya. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever doesn't believe will be condemned. Na yeye atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, na ambaye hataamini atahukumiwa. And this sign will accompany those who believe. Underline pale, na hii sign zitawasindikiza. In my name they will cast out demons. Kwa jina langu Yesu Kristo watafukuza pepo. They will speak in new tongues. Watazungumza kwa lugha mpya. They will pick up serpents with their hands. Watachukua nyoka mikononi. And they will drink any deadly poison. Na hata wakila sumu haitawadhuru. It will not hurt them. They will lay their hands on the sick. And they will recover. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao wagonjwa watapata maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumza sababu kuhusu nguvu za Mungu wapendwa. We are talking about the power of God. Hili ndilo neno tunasimama na. And this is the way we are going to talk about. Na hizi nguvu za Mungu. And this power of God. Zinaonekanaje kwenye maisha yetu? How do we see them in our life? Kwanza tuone nguvu za Mungu tumezipata wapi. Let us see where do we get this power from. Hiyo, Biblia inasema hapa. Because of that the Bible says. Kwamba kila mtu ambaye amemwamini. That everyone that believes. Amemupa nguvu. He has been given power. Ambia yule aliyekaribia kwamba Bwana amekupa nguvu. Tell someone who's near you that the Lord has given you power. Usiwe na haya ya kusema Bwana amekupa nguvu. Don't be ashamed to say the Lord has given you power. Asema na sauti Bwana amekupa nguvu. Tell him in your house that the Lord has given you power. Amen, amen. Nguvu zinakuja hapa wapi? Where do we get this power from? Did you hear this? The Bible says, when you are poor, what you can make? The disciples, when they were meeting, Mama here was here. And this woman, Maria, Mary, who came to her. I live for Maria Magdalena. They told you Maria Magdalena. Maria, what about Jesus Christ? And she told them about Jesus Christ. About the resurrection of Jesus Christ. Of the rising of Jesus Christ from the dead. Kuna watu ambao wameokoka wameamini Yesu Kristo.
Kristo. Lakini hawajakesha katika maisha yao kwa hali ya Ukristo wao wapendwa. They are not careful in their life because of their Christianity. Yesu Kristo amekwisha kufufuka kati maisha yao. Yes, Christ is rising in their life. Lakini hawajatambua wapendwa. But they don't know yet. Hawajatambua. They don't recognize it. Hata Kristo amewaweka nguvu. Even if just Christ is giving them power. Amewaweka mamlaka. They have given you authority. Si mpaka yeyote mwenye atamtambua. It comes to those who recognize. Because the disciples walked with Jesus. I want to tell you something. To let us follow the teaching of the disciples. But our faith is in the disciples, we can go astray. One day we were here.
Na tulikuwa na kitu moja special. We're doing something special. Nikaita watumishi. And I told the servant of God. Kalaza muje muombee wagonjwa. I told the people to come and pray for those, the call to come and pray for those who are sick. Wengine kuna kazi kwa nani? And I saw others there like the Lord wants to come. Inaweza kuwa ni mimi. And they say, is this me that calling? Kuchagua nguvu Mungu anaweka ndani yako. You want to recognize the power which the Lord has put. Kama ungeni sitamua. If you could know. Na mimi ninakuita mpango. I have called you to come. Uko chini ya mamlaka ya Kristo. You are under the authority of Jesus Christ. Roho inayemupeleka. The spirit of Jesus. Hata kuwa wewe ni mwinjilisti. And you are even if you are a leader. Hata kuwa wewe ni kiongozi. Even if you are a leader. Nguvu zinakupatia upako mpya. This power gives you a new anointing. Inaamusha ile nguvu Mungu amekupa. And it brings this power. Na yule mgonjwa atapona. And this sick will get healed. Nilikuwa naangalia TV Joshua. And I was going one day to be Joshua. Kijana mmoja alikuja anataka ufungulie. And this guy came, I want to be relieved from what he was doing. Naye anasema nilikuwa siamini kama Mungu anaweza kufanya chochote. I couldn't believe that the Lord can do anything. Sija namwambia ninataka nikuoneshe kwamba Mungu anaweza kutumizia na wewe. And this prophet told him, I want to show you that the Lord can use us for you. Anamtaleta kwa mama mwingine mgonjwa alikuwa pale kwa hospitali. And then he took him to another woman who was sick. Anamwambia nenda ukemwombea ule mtu atapona. And he said, go and pray to that woman and he will be healed. Kwa mwanzo alisema ni mimi. And then he said, is this me that I said everything? Mimi na fungwa yangu. And he said, I have problems. Na mimi nakuja waniombee. Sema ni mimi. I am coming here so that I can pray for you. Akaanza kuja kutetemeka Mungu utumishi wa Mungu anakata tetemeka. And then he was like shaking and the servant of God said, you are shaking. Anamwambia mimi kwa rekomendasyo yangu nenda ukamwombea na atapona. And he said, because I am recommending you, go and pray to that person. Mutumishi aliomba mpendwa. And then this person prayed. Unapomwambia ni kwa hivi. And this woman, the labor was like this. Niko naomba mpui kanza uje polepole. And when you this person was praying, the leg was coming very well. Hivi Joshua anasimama mahali pa altari ya. And hivi Joshua was standing somewhere here. Mkuli miujia mwana ilikuwa mama akapona kabisa. And this woman was healed without problem. Sababu bila kuamini kwamba Mungu anaweza kutumikia. Because we not to believe that the Lord can use you. Hawezi kutambua nguvu yeye ameweka ndani yako. You cannot know. You cannot recognize the power which has put into you. Kwanza ujue Mungu ni nani kati wewe. You have to know who is God in you. Mfano yeye ndio sitasema ni waumu mwetu sababu Wakristo huko tawakimbia nyuma ya unabii. Because the Christian of our church cannot run after their prophecies. Amen. Sababu kuna neno huko neno la uzima. Because we have the word of life here. Kuna Wakristo wanalipa pesa. There is Christians which pay their money kuita nabii Daniel. They will call a prophet Daniel. Jinsi nabii aje awaeleze hali zao. So that the prophet can come and tell them their problems. Na wengine wananunua mafuta. And others they buy anointing, the what they call anointing oil. Kuna kijana mmoja jina lake nani tena wa South Africa. There is this guy in Africa. Huyu kijana yuko anauzisha mafuta yake kwa $1,000 katupa moyo hivi. And upate mafuta huko. This guy is selling his anointing oil $3,000. Na wewe ukishauza mafuta, and when you buy that anointing oil, imani yako iko ndani ya ile mafuta. Your faith lies in that anointing oil. Wewe mwenyewe kinaganaga hauna imani ndani. Yourself you don't have faith any longer. Ile mafuta unatumia ni ya ule mtumishi. All which you are using is for that servant. Hange naenda tepo unenda kuombea na ile mafuta inaweza kukurudishia. Because the spirit which is in that oil can come back to you. Hallelujah. Amen. Na hilo kwanza ni neno la Mungu. Our first problem is the word of God. Bwana amekwambia leo ya kwamba. The Lord has told us today. Ametupatia nguvu za kufukuza pepo. He has given us power to cast out sin. Ametupatia nguvu za kuponya magonjwa. He has given us power to heal the sickness. Unatambua hii ndani ya maisha yako mpenzi? Do you know this in your life, my brother? Unaitambua ndani ya maisha yako? Do you know this in your life, my sister? Unaamini eh? Yaani unabii unaofuata. Because the prophet which you have seen. Mungu ameweka unabii ndani yako tayari. Because God has put this prophet into you already. Jambo ambalo
is here now. Ni kwanza wewe kukufa ndani ya Kristo. It's for you to die into Jesus Christ. Mitume wako katika kilio wanalia kifo cha Yesu. Going after prophecy. Amen, amen. I don't want to be, you are a complete.
kuongezea katika imani yetu ndani ya maisha yetu katika Kristo. Amen, amen. Lakini tusikilie kwa unabii, na Kristo kuwe nabii wa kwanza ndani ya maisha yetu. Let us not follow after prophets, and let just Christ to be the first prophet. Na ndio kwa maana niliwaambia siamini kwamba Mkristo umwezi sababu kuna neno la uzima anaweza kukimbia nyuma ya unabii. Baba yangu I don't believe a Christian of this church can run after prophet. Sababu kuna neno la Mungu huko ndani. Because we have the word of God in this. Tumpepee Yesu, tumpepee Yesu. Amen. Acha tusome jambo lingine kidogo hapa. Let us read in another scripture. Tuangalie matendo ya mitume sura moja. We look in the Acts of Apostles chapter 1 na mstari wa 8. And we read verse 8. Sura moja na mstari wa 8. We read in the book of Acts of Apostles chapter 1 and verse 8, the Bible says. Amen. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ah, sikiliza sasa. Utapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yako. And you'll be my witness. Na utanishuhudia. In Jerusalem and all Judea and Samaria. Katika Yerusalemu kote, katika Samaria na katika Judea. And to the end of the earth. Na kwenye mwisho wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana wapendwa. Tunajindea jambo tulizungumzia jana katika maombi. Sahihi. This is what we spoke about when we were praying yesterday. Mkristo kanisani nilipata mfano hii katika maombi jana. I gave this example into prayer meeting yesterday. Mkristo wanamweleza. They tell you as a Christian saying. Ndugu mpendwa, mimi nilitumika kazi Rwanda. Sababu nilisikia tena hiyo ujumbe Rwanda mahali nilikuwa. Utaifuata. I worked in Rwanda and I listened this thing in Rwanda. Yaani mama ananieleza nyumbani. And the wife they tell you something at home. Ya kwamba walikuwa kwenye kanisani wa Kiroma. That they were in a church praying. Na yeye angali mdogo. And she was a little girl. Mama wakamwambia katika kanisa, mama moja, pastor akamfuta kidole kwamba mama utaomba. And then the pastor called the woman and said, "You are going to pray. Omba tumalize mkutano." You are just praying to close this service. Ule mama, mimi natetekea huko leo. And this man said, "No, this is this is more than me, I cannot pray." Alikuwa huko Mungu ameweka ndani yake. Because he doesn't know the talent the Lord has put into him. Huyu mtu atatangaza Kristo nje namna gani? How would this kind of a person proclaim Jesus Christ outside? Mimi kama mtu nasema mmesema matendo nitume sura moja na mstari wa 8. And there is a way to read the book of Acts, chapter 1, verse 8. Tukisha kumupokea Yesu Kristo. When we receive Jesus Christ. Anatupatia nguvu. He will give us the power. Inatuweka na kutoa uoga. And this power will take fear from us. Alafu tunatembea ulimwenguni tukihubiri Injili. And then we walk into the world to proclaim the word. Hai, sio kile wanadamu watasema. It doesn't matter how people will talk about us. Sisi ni wasonga mbele, songa mbele. Lakini leo unataka ule mwingine anale njaa.
You want to eat and the other one is sleep. Unataka mwenyewe uanze ka organization hapa, alafu kepata ukipokea hela yote ya government na wengine wafe njaa. And you want to start an organization and when you get money, support from the government, you want to eat everything without giving. Kwa hiyo ndio kwa maana kanisa lina support sheria ya government, haleluya. And that's why the church supports the law of the government. Because that the law is given to those people who have had to believe. I work in the commune. In Sona. And I was working in the department of marriage. Na mtu wakati anakuja kulazishwa kwa kufunga ndoa. And when you come, you want to go into marriage. How sign kwamba nitakaa naye miaka mitatu, miaka misita. You don't sign that I'm going to live with this man or this wife, this woman for 3 years. Wanatumizia haya maandiko tunayotumizia katika kanisa. They only use these scriptures which we use in the church. Hallelujah! Kwa hiyo ukiachana government inakufuata, si ni wewe. But when you leave, you divorce, the government follows you. Ni kwa kuwa vile Mungu mwema ameweka ndani yako, utajifunza kujitumia vizuri kwa hekima. It's because the powers God has given you, you have not learned to use them with wisdom. Hallelujah! Na ndio kwa maana unasikia leo reforms ziko mingi katika makompyuta. And that's why you are seeing people that the government are reforming the laws every time. Wanabadilisha sheria kila mara. They change it every time, they change the laws. Sababu mabaya ya watu yameongezeka. Because the people that are doing bad things and their things are increasing. Wanajaribu kufanya sheria iwe ngumu. So that they want to put the laws that the law can have some power. Sababu wewe usikiki ambayo haujakufa ndani ya Yesu. Because you can't die in just Christ. They cannot fall off you. Hallelujah! Kama umekufa ndani ya Yesu. When you die in just Christ. Lazima utaheshimia mwenzako. You will respect your brother. Lazima utakaa vizuri. You will be nice with him. Lazima utakuwa mtiifu mama ndani ya nyumba yako. My mother, you will be obedient in your house. Na kama unaenda kuinukia mke mume wako. And if you can be, you want to be the head of the house. Unaenda kupigana naye. And then you fight with your husband. Tuna uhuru Denmark, eh, hange, unaanza kumfundisha kitu. We have freedom in Denmark and you can shut him or her mouth. Unaanza kumwambia yeye bwana, mimi natumikaka naona kumika fanya hange, chapo na changu. And you tell I'm working and you are working also, there is something yours and mine. Ayo, unapata kondansi yetu mimi na wewe leo, una familia na mimi na familia, chapo ni chapo na chapo. We get money all of us, your man is your man and my man is my man. Hapa ndipo problem zinatokea katika family. And this is where the source of this problem. Sababu umoja hauko katikati ya watu hawa wawili. Because there is no unity between these two people. Kumbuka mkiachana, tena masikio. Mkiachana wapendwa. When you divorce. Shida haiko yako mwenyewe. Sio yako mwenyewe shida. It's not your problem only. Shida iko kwa watoto wako. It will be the problem of your children. Shida iko kwa komune yenyewe unakaa ndani. It will be the community which you are living in. Mnajua ni makuta ngapi wanatia nje kwa kuweza kutia hii familia ya chana pamoja. Mnajua. You know how much do they use to put together this family which they have separated? Kama country hii inaweza kupulika hata Scandinavia yote. And this country, according to the virus of the economy, they can help all the Canadian countries. Sababu ya system hiyo ambayo inafanya kwa welfare. Because of their system which they are doing. Alakini sasa. But. Watu hawasikiki. People, they are not working according to the principle. Hawajakufa katika Yesu. Some are not tied with Jesus Christ. Mimi siko politisie, ninawaeleza tu jambo ilivyo kulingana na Biblia. I am not a politician, but I'm talking about according to the Bible. Amen, amen, eh? Tumukataye Yesu, hallelujah. Tumukataye Yesu. Hey. Mwambie mwenzako lazima ukufe katika Yesu. Tell your brother who is near you that you have to die in Jesus. Mwambie lazima ukufe katika Yesu. You have to die in Jesus Christ. Na ndio kwa maana mpendwa. And that is why, my brother. Mwenda kwa mwana kumenda po.
Now we are going into the Holy Communion. Ni inakusurutisha hivi tu vitatu hapa. It asks us these two, three things here. Huyu mtu atakaribia meza ya Bwana. The person who come near to the Holy Communion. Lazima awe mtu ambaye amekufa, ameamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. He has to be a person who believes Christ to be the Lord and the Savior of his life. Lazima awe mtu ambaye amezikwa ndani ya maji mengi. Immersed or baptized into a lot of water. Awe mtu ambaye ana ushirika pamoja na Yesu Kristo. He has to be the person who has a communion with Jesus Christ. Yeah, you are together with Jesus Christ. Yaani mtu ambaye anashiriki maombi. Than the person who is prayerful. Na wakati unashiriki maombi mpendwa. And when you are prayerful. Inakusaidia kwa kujitambua mbele ya Mungu. It keeps you to recognize yourself before God. Na ndoma. But let's we can just come and check. Yes, holy holy amate. Mkono kamwisho that's the clap for Jesus. Clap for Jesus. Amen.